Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, hapa ndio sehemu pekee ambako tunajifunza kwa pamoja ama kujua vitu kwa kina ambazo mtaalamu Mandai wanaandaa masomo mbalimbali na kusoma kwako. Nami Sigifili Sebastian Kiawike, mwana wa Asara Bado. Karibu tujuzane, karibu pia tufahamishane, karibu tupatiane elimu ambayo itakuwa inakuweka katika hali nzuri zaidi. Supu ya kitunguu swaumu cheupe. Hii ni aina ya supu ya kitunguu swaumu cheupe itumikayo na wakazi wengi wenye asili ya Spain hadi Andalus. Licha ya jina lake hilo, kiambato chake muhimu ni mlonzi. Supu hii ni bora zaidi kitu chochote. Inaimarisha na haina madhara ya kuzoofisha mfumo wa neva. Mlonzi ni chanzo kizuri cha kalisha na phosphorus katika uwiano sahihi, au zaidi ya hayo ina mafuta muhimu na omega 6, protein, vitamin E. Mafuta ya zeituni na kitunguu saumu vinakamilisha ulali na athari za matokeo ya nguvu ambayo mlori ufanya kazi mfumo wa neva. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya katika viungo vyako vya kila siku ili kupata hii juisi, cha kwanza uwe na kikombe kimoja cha mlonzi, kama gramu moja hivi, kuanzia moja mpaka 143. Pingili mbili za kitunguu swaumu, vijiko vikubwa vinne vya mafuta ya zaituni, vipande sita vidogo vya mkate wa ngano usiokobolewa, kijiko kimoja cha sharubati ya limao, vijiko vitatu vya maji, kijiko kimoja cha chumvi ya mezani. Hivyo viungo. Maandalizi. Ondoa maganda ya mlonzi kwa kumwagia maji ya uvuguvugu. Acha kwa dakika chache. Kikipoa, menya taratibu moja baada ya nyingine. Loweka mkate katika maji kwa dakika chache, hususan bila ganda lake, hadi ufyonze maji vizuri. Weka viambatanisho vyote venye blender yenye kikombe kimoja cha maji tu. Waweza kutumia blender isiyotumia umeme. Saga hadi viwe rojo rojo, kisha ongeza polepole maji yaliyobaki. Weka katika jokofu na subiri kwa muda ili kupata ubaridi. Waweza kupamba kwa kuongeza zabibu chachi ama vipande vya tikiti. Sasa hii ndio supu ya kitunguu saumu, unaweza kunywa na ukawa na afya bora zaidi, kwa sababu ndani yake utaweza kupata vitamini E, vitamini B2, magnesium, selenium, phosphorus, vitamini B1, niacin, ziki, chuma, calcium, vitamini B6, folate, potassium. Utapata kukutana na hiyo juisi ya kitunguu swaumu cheupe.